Di tunas ini. Di zaman Marjan! Marjan! Mbona unaonekana kama una wasiwasi? Nimekukuta nini utokako? Sina wasiwasi. Umeona nini? Naona kitu. Niambie ukweli, umeona nini? Naona kitu. Umeona nini? Nimeona tu nini kwa jumla, naomba basi. Marjan, tunakupa nafasi moja. Tuahidi kwamba hautosema ulichokiona. Sitaweza kusema. Ondoka. Marjan. Eh? Umekupata na nini? Eh? Sijapata na kitu. Mbona una hofu sasa kama hujapata na kitu? Wewe kuna kitu kimekukuta. Katokea wapi? Huko anakimbia. Au kashakongwa ndege za watu huko ndo anakimbizwa na wenye ndege? Sasa kimekukuta nini? Hebu niambie. Mimi ndo mama yako. Nashindaje kuniambia mwanangu? Hebu nipe ukweli kwanza. Kimekukuta nini huko? Wewe kuna kitu ila unanificha. Sasa mficha maradhi, kifo kitamuumbua. Babano. Oya. Oya, fita majembe fast, afa majembe yake vizuri hayo. Oya mwanangu. Mwanako akizako mimi nazijua mwenyewe. Sio kesho hapa. Nini majembe siaoni? Hapa karibu na njiani. Pisa majembe vizuri ili mambo yaende kuwa sawa kesho, sawa? Poa. Poa. Na sema ya mahindi afiki yangu hayo. Yako vizuri sana. Sema nini? Sasa nikuulize kitu. Wewe ndio uza mabichi makavu? Haya. Hata uza mabichi. Mabichi? Sasa Babando. Mimi nasengaa kila siku. Mipango yetu sisi iachilie kufeli. Ila sasa kuna kitu ambacho kinanitatiza hapa Blanda. Hivi unanichukuliaje Zambwa? Yaani kwa mimi Zambwa namuona kama ni msichana ambaye kwa kawaida tu kwangu mimi. Hivi wewe labda unamuonaje kwa akili yako? Wewe Zambwa unachukulia msichana kwa kawaida Zambwa? Mm. Wewe Zambwa unavyomuona mimi akili zake zote mpaka sasa mimi simuelewi. Kwanza akitongozwa na wanaume wote yana wakata na wakata wanaume wengi sana hapa kijijini. Wewe Zambwa unachukua mwanangu kwa kawaida kule Zambwa? Unataka labda ufanye maamuzi gani? Mimi Zambwa na mipango naye kabisa, mipango mimi ni mbake tu, sio kingine. Zambo, mimi nambaka. Yaani wewe jela ndio unaitaka mpaka. Ukimbaka Zambo jela unaenda. Yaani katika marafiki mimi naamini yaani wenye akili unaweza kwenye support swala langu ile kumbaka Zambo. Yaani unakuja eti unaniambia nitafuta jela. Wewe unaweza akili wewe? Mimi siko tayari kuwa rafiki kama wewe. Sasa sikiliza. Mimi kwenye mipango yangu na mipanga mimi. Kwanza mimi wewe sikukubali. Na vikukubali mimi sehemu moja tu. Hiyo ndio conki master shamba. Una mwili mkubwa, una nguvu nyingi, akili zako ndio zina mipango mingine, sio ya shamba. Ya shamba na akili nzuri tu na kulima. Bas. Ile mpango wangu mimi naipanga kuhusu kubaka, yani mimi na makonki wangu master ambao mimi mwenyewe nawaelewa. Sibira kaje. Kakavi, fresh vipi? Ah, poa. Na baba fresh. Kakaja moto samani, maana sisi tulikuwa tunakuja kwako. Ila kwa sababu tulikutana na yeye hapa, tunaamua bora tukusimamishe ili kuna mambo kidogo nataka tukwambie. Nanitisha? Hapana, ni mazungumzo tu madogo tu. Ni kwamba
tunakuomba uachane na dada yetu. Unajua nini? Yeah. Yaani ulivyonisimamisha na ulivyoanza kuongea nikajua kwamba utanipa mlolongo nije vipi kwako kusudi nimpate dada yako na uniite shemeji yako. Kumbe unakuja kunikanya. Hapana kanjala moto, sisi hatujaje kuja kwa ajili ya kukukanya. Ila sisi hatupo tayari wewe kuwa na dada yetu na hata dada yetu hayupo tayari kuwa na wewe. Bali unamforce. Kwa hiyo tunakuomba samahani, uachane na dada yetu. Kuwa makini sana. Tunakuomba achana na dada yetu. Maana usipofikiria kwa makini, wenda litadoa mabaraka. Nitalifikiria. Rafiki yako mpendwa ambaye nakutakia mema, nakuomba acha kumfuatilia Zambo. Utampata msichana mzuri na mwenye kila aina ya sifa. Naomba unielewe, achana na Zambo. Wewe ni nani? Unajua kaka Kanza, zamani watu wakisema kwamba Simizi anamuua tembo. Mimi nilikuwa najiuliza, msemo kwa sababu gani? Sasa nimeamini. Kitu gani sasa kilichokufanya uamini umsemo? Kuna wale watoto wanaokaa kule wale ndale na ndile wale. Wale pale. Sasa jana natoka zangu Makene, nilienda kule shamba. Nimerudi nimebeba bogo langu nikakutana nao njiani. Bwana amenionya, achana na dada yetu Zambwa. Bwana wewe. Yaani wamenionya kweli kweli kimikwapo. Hapo unanipiga marungu na nadanganya. Yaani ujue katika siku ambayo umefikiria kunidanganya ni siku ya leo. Yaani umekosa maneno kuongea na kuja kunidanganya mimi? Yaani ni mwajibu kikuninionea, yaani nimejiuliza sana. Hawa wana ujasiri gani kuongea hivi? Alafu nimekumbuka kitu. Ujue jana katika pita pita zangu najiachia, sina habari. Maana nikasikia jina langu. Kanza, huko nyuma namkuta dada fulani hivi. Msichana fulani kavaa nguo nyeusi kama anaomboleza msiba. Anaanza kuniambia, "Oh, achana na Zambwa." Namuuliza, "Wewe nani?" Au pasi kujua. Ujue imenichanganya kishenzi yani. Yaani mpaka naondoka pale. Sina amani, sina raha. Yaani ulivyozungumza kauli hiyo, sasa hivi ndo nakuamini. Hapa kuna mchezo tunachezewa. Inawezekana. Sema nini? Sisi hapa si tukaze. Uamuzi wetu ule ule tu. Ila sasa kiini hapa. Sijawahi kushindwa na sikubali kushindwa. Kakachenge. Vipi? Vipi? Poa fresh. Fresh kaka. Poa tu. Hivi kakachenge, ulifikiria nini mpaka ukapanga plani za kumbaka dada yetu? Kumbaka dada yenu? Ina maana fahamu? Sasa ningefahamu si ningekuuliza hiyo swali. Kakachenge, usijitoe kufahamu. Tunakuuliza hivi, ulifikiria nini mpaka ukapanga plani za kumbaka dada yetu? Kwanza wewe usinipandishie. Umekuja nyumbani kwangu, sawa? Kwani adabu, afu ni madogo sana kwangu, sawa? Kama umepata taarifa mimi nataka nimbaka dada yenu, ndio mshazipata, na kama mjazipata basi hamna chochote. Kakachenge, unaonekana shujaa sana. Lakini kuwa makini. Mimi cha kupangilia wewe sina. Ila sasa kuhusu kazi yetu ile tulizungumza juzi ile nakumbuka pale yule mzee alinifuata. Oh, mbona mwanzo simuoni hivi na hivi na hivi? Mzee mkubwa yule. Kama ulikuwepo. Na jana moto. Ni bega na kaka. Sasa. Bwana mpo kwenye hali hiyo vipi? Hapana kaka, sisi tuko sawa tu. Kaka zangu, naomba mtuelewe. Tumekuja kwa jambo hili moja. Muachane na dada yetu. Hivi nyinyi? Naomba niulize swali kwanza. Mmefikiria nini ama mmepata ujasiri gani wa kuja kutuambia sisi maneno kama haya? Lakini sisi tunawaombeni mumwache dada yetu. Mnampa taabu dada yetu kila siku. Analia. Labda niombe kitu kimoja. Sijui kama itawezekana. Sijui. Kwa nini njala moto unani ambaye na Zambwa? Nina tatizo. Yaani ukiwepo na wewe Zambwa, wanakuita shemeji, ukiwepo na mimi, naita shemeji yao. Tunawaomba kaka zetu.
kwa nini mnapenda kumpa tabu dada yetu?